Acha ujae, acha ujae. Ujae. Tujaze kama huu ni upepo 50 huu. Hapa hapa sasa ndio sana. Hapa hapa imekulia. Hapa hapa ndio ndio. Yaani hapo ingie yenyewe. Kitu mkina mwake mwake. Mama. Unasema? Yenye practice wewe. Wapi? Wewe angalia hili. Wewe mama yangu Yesu Mungu na Maria. Wewe. I can't believe. I can't believe. Wewe leo utasikia gorofa yote atandika kae wewe. Chiki kitu mwanangu kinafonesa nisa kile. Mimi na Mungu naona kapendelea upande huu. Haisemi Mungu kamuomba weekend huyu mtoto. Kumbe haina hata haja ya TV. Kumbe hata mtaani TV zipo. Masele sasa panda picha. Angalia na wewe kaangalie. Nani aye? Masele panda picha kitu kikiwa kama kimenani vile. Akina nguo inakuaje? Wewe yangu. Hapo sasa weka zeni. Ibwani, timalize picha utaona. Yaani kitu kama sio nimpate vile. Angalia. Yaani kitu kama niende jamani. Ah jamani, tik. Mtoto kama anaenda kwa huko. Yaani kitu kama kimejaribiwa kwenye jaribio. Yeye ni kakasi kitagani. Mama. Inaitwa yenye plus kwenye kwetu. Hii si yenye. Mtoto mtoto mungaye ni wa ukweli. Hii jamani. Wa! Bomu. Sasa bomu. Masele. Mabomu. I'm going to go to the toilet. Asante God. Masele jamani mabomu haya mbona wataarifu? Kila siku wanafumua tu. Alafu leo haja tutaarifu leo kama leo. Leo vya habari. Unajua nini? Leo haja tutaarifu kama leo wanayachimbua mangapi? Hai. Hili ni kubwa. Hili ni lile la kufua nguo hizi. Sikiliza. Huko Mbagala kuna watu wa kuuza scraper. Huko scraper ziko nje. Unashangaa tu du. Zinadondokea hapo hapo scraper kwa. Sifanyi kazi mama. Eti mama. Kaka sifanyi kazi kaka. Samani, excuse me. Oh, no. Sinikuambia uliangalia vizuri lile. Hali imebasti. I'm busting. Hali imebasti. Uliumiza na bure tu hapa kama tuna akili. Pancha ise. Aisee masele pancha. Umeona? Wewe kumbe ni bila. Wewe nilikwambia nini wakati mimi na nilikuwa Tuliachia nyuto kumbe upepo kwa unaingia Hilo ni utamlipa mwenyewe. Ah, nani amlipe? Hey. Bosi, wewe bosi mimi. Kasa uzembe sio kwako. Wewe ndio bosi umeniambia tuangalie yenyewe. Wewe upende yenyewe kuangalia. Sikiza tusiumize kitu. Hamna lolote la kuungaunga tu hapa. Inabidi tufanye mpango tutafute kama lipo tumwachie hilo. Weka hata super glue tumtengenezee. Maana yake bala tumetaka yenyewe. I see. Lakini bala. Wasio na kustandika hapa. Tutaki yenyewe kupika hapa. Tunatuaridia kazi. Twende. Hebu angalia sio. Ngoja niangalie hilo.
barabara. Na umefika hapa mimi sijakuona mpenzi wangu. Mimi nakaa muda wote mpaka nianza kuchacha hapa. Basi samee. Samee, shaka samee, lakini sasa unaniuzi. Bwana, samee basi. Mimi samee. Oh yeah. Ini kan gue mau mambo. So mambo. Ah. Wait, ini tena. Ini ya. Security. Eh, Nini? Sabe? Eh, in the press whatever day. Nani, na huyu. Au unajua kuchagua? Nani? Ya, ni blow. Ni blow wako. Ya, ndio hivyo utafanya hivi. Ngana, tumbo kaa speaker. Eh sawa, bado amplifier. Dada. Mambo. Sikia kwa mbele kitu moja. Mambo, sikia. Wewe kwa mbele kitu moja. Sikia hivi. Mambo. Eh sawa. Sio watu wa magari, tu wa magari ya. Ha! Na wewe umetoka huko? Eh. Wewe umetoka hapa? Wewe si nikupiga kwenye mkokoteni wewe? Kumbe hujaelewa eh? Ah, bana, hata mimi kale nilikaona. Mbona sikana vibrate nyumba hivi kana dingi? Ika nikanyanyuka hapa nikapata. Ah, mamba yangu. Mtoto yule inye plus kagwede. Kwede. Kumbe ni basi, kumbe wewe hujaelewa eh. Tondoke, tondoke. Ni bebe basi twende. Naya kubebe. Baki tumetembea vizuri, kuna bakaji hapa. Eh? Unaona ubaka hapa? Sabawana. Shauri yako? Abaki mtu hapa, abaki mtu hapa. Tuondoke. Hapa abaki mtu hapa. Abaki mie, mie kasiridi. We, shauri yako? Abaki nani hapa? Mie wako baba, mie wako baba. Nile basi mie mbiti. Shauri yako? Analeta utani yako wa kuanza kufurugana kama imeanza kufukusa wewe ende kule majani hapa sasa anaanza kusunguka eh tarudi mwenyewe kwa boma yako alafu atakuwa hakuli kitu yote ngarai kenda mjini atapata tabu sana ukibaki na rogu ya rundu yangu ambaye ana jina hivi hizi mnyama hapo lini ha tapandisha mori yangu sasa hivi umeanza eh umeanza sarakati eh. Wameanza saragasi. Kuruga nyama hizi. Ombe akijiji mtu anakunywa kwa sababu imekuwa shida. Anazoabita sura yetu anabadili mpaka anakuwa na nguvu anakuwa hivi. Angalia ndugu yangu amepigia mimi kocha apige simu amepigia simu. Naenda kwa mkuu. Ah! Engarai! Ah! Iye! Oh, we! Tapandisha mori yangu! Iye!
inatusumbua tu, inatuangaisha tu. Inasumbua sana. Kama mbovu sina wewe ungesema kama sasa vile vingine. Huko nyewe unapajua kuulizo, polini huko kama nini? Sisi tubaki hapa bagi nadhani. Ndio tukisema duka. Ngarai. Kumbe mzungu anapita, wazungu anapita barabarani hapa. Sisi wa Masai wanachunga ng'ombe yetu wanatazama tu. Paka sasa imechoka. Leo imepita Mswahili ambaye imekuwa na afya yake imeninyepa sana. Ye, inye plasi gede gede. Ah, anapandisha mori Masai, ana. Chapandisha mori. Ye! Ngare, baka imepandisha mori. Ye Masai, ye Masai. Baka pombe yangu imemagika sasa leo. Atakimbisa mpaka mwisho. Punguza mpaka mwendene. Punguza mwendako. Mimi ngoja, ngoja. Ongoja kwanza. Subiri. Subiri na biji. Oh, wewe, subiri. Wewe. Ongoja. Ongoja kwanza. Subiri. Wewe Masai. Ongoja. Bono upo balabalani hapa? Nasema kitu ambaye imeweka roho yangu imeshitika. Upaka imepiga nyama yetu chini. Kwa hiyo sasa kuna kitu gani ambacho kimekuangusha hapa? Na moyo wangu. Alafu mkija kugongwa, mnaanza kulalamika tumegongwa na basikeli. Ngari, umeona kitu ambaye imeweka? Wewe umeona kitu ambaye imeweka? Kitu gani kimewekwa? Ni mtu ambaye imesaliwa kabla siku yake imesidi. Ndio nani wewe unamwongelea? Mtoto wa kike ambaye imenyenyepa, imenyenyepa sana. Toka kufanya uanguke hapa. Egedegede. Gedegedwe? Gedegedwe ndo nini? Mdoro wa kike ambaye imenyenyepa, imenyenyepa sana. Unaongelea nini sasa? Gedegedwe. Ndoka kufanya uanguke hapa. Unasema iko wapi hiyo gedegede? Ile mbele ya macho yetu. Wapi? Iye, ile kule. Mbele ya macho yetu. Ya. Tazama. Ile kwa kunyonda kule? Kwenye kibi kibi. Subiri nikachukue majibu. Enda majibu yatakuwa positive. Watapigia simu Masai. Majibu Masai yatakuwa positive. Utakuja mnyoe. Nisubiri nakuja sasa hivi. Sasa utakuja. Subiri bwana. Rafiki. Yeye. Utakuja. Unaona misele ya maana hiyo? Rafiki. Nakuja hapo. Utakuja. Nisubiri hapo. Changalai utakuja tena. Utakuja. Ayeye. Leo kitu ambaye imeangusha baba mgongo wa morani inauma. Sasa naelekea kufuta hata apigie rafiki yangu ambaye ndugu yangu Rogaru ambaye kwa mjini sasa anapigia paka Abubakari ile mjini. Dokita. Pamoja na Ngarai anaanza na hii. Gerege. Rafiki, rafiki. Kwa maana ngwa. Simu, simu. Ngarai simu. Tutupata foja sasa. Simu, meona simu. Nani ambaye meona simu wa Masai hapa leo? Nani ambaye meona simu leo hapa simu wa Masai? Ngarai. Tarudi sasa, tarudi kwanza. Moja mambo yetu wa maisha sasa kuhusa mbushi, kununua motibeli tena kwanza. Anaacha kila... Simu, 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 simu. Simu, Ngarai, simu. Ngarai, mbuzi. Mbuzi, mbuzi. Ngarai, mbuzi, mbuzi. Mushikaki, na mbuzi. Ngarai kwa hii nyengedegedwe. Nimepoteza kila mkuki ya meti. Mbusi. Simu. Wele, gedegede mepandishia mori ya Masai paka Masai sasa asira yake yote. Kila kitu imepotea hata kifamiwa hakuna hata sila. Mbusi.
Ah!